Huh? Kwa vipi show? Huh? Wewe mwanamke katika harakati moja na mbili, si unajua tena sio hata unini napita pita nini kaona visimu kwenye gari pale, nikaishinavu namna hiyo nini si unajua. Sasa mimi nishapiga simu kama mbili hivi. Shele wewe ushaona mchezo wote nini hapo? Hamna kuitiana mwizi hamna nini. Mimi nakupatia simu moja hapa na unahangaika nayo huko mbele. Nikusave kimaisha siku ya leo mshika kwanza kama tia. Au nini? Hapo hamna kuitiana mwizi au sio? Yaani kimya kimya mchongo na kwa maisha. Boss Samantha, nimekuchelewesha. Fungo hii hapa. Huh? Sasa wewe abadepa. Ulikuwa hapo? Nilienda dukani kuchukua vocha bosi. Sasa kuchukua vocha ndo gari langu na shusha vioo vile hujafunga. Aya! Samani bosi, jioni nimetoka tu haraka haraka bosi wangu badepa. Hii ni kazi kama kazi zingine. Najua bosi wangu, samee. Aha, ndugu yangu ulikuwa unasema? Na na nyumbani. Hem subiri bwana. Ngoja tuongee ndugu yangu. Tuelewane, sina wanaume, eh? Allah! Allah! Allah!